Leo alikuwa smart. Amevaa mpaka suti na ko. Very serious. Alikuwa very focused. You are working in my club. Haufanyi kazi kwa other sectors. Mazeje mu mystery ametesa kutesa. Akuwa di center page. Sawa unaniambia ndio? Umesikia breaking news? Kani hizo? Kiza Withi, kama ni ujumbe, andika kwa leso itamfikia sawa. Usiniongeleze matope. Vitu zangu zilikuwa pale na wewe ulikuwa hapa. Sasa haziko zimeenda wapi? Wewe kama umeshindwa na biashara, urudi Meru. I hope your CX is not using lipe pesa yangu, pesa yangu utanipatia. Siwezi lipia mchezo. Madam. Itakuwaje? Sasa hii ndio mama mwenzako ulikuwa umeniletea mimi kunistua. Unasema nini wewe?